Ngata imeisha na ni lazima ufike. Usitense. Stock yako umekosa na wateja wangoja. Usitense. Ngata imechapa na chakula lazima. Usitense. Kama wako ameanza, itabidi umenipa. Pata mkopo faster na rahisi kupitia simu yako kwa malipo ya chini sasa. Kutoka KCB M-PESA. Fungua M-PESA app. Chagua grow. Chagua KCB M-PESA. KCB M-PESA, jo. Usitense.